Na nilifurahi sana. Kuna waimbaji nilisikia wanaojiwa walikuwa wanaimba na vyombo vya kiasili asili hivi. Walikuwa wanatoka si Morogoro wale si wapi? Ndio nyie? Ah, ule kuna wimbo mliimba mmoja niliupenda sana. Hebu imbeni ule wimbo bwana niusikie. Mna vyombo vyenu kabisa? Ah, hebu simameni kidogo hapa muimbe. Vyombo vyote ni vya asili hivi. Kwa ninyi mnatoka Morogoro au wapi? Ifakara lakini mnaishi Dar. Dar mna ndiko mnapiga piga nyimbo zenu. Na huwa mnapiga hivi hivi kwa vyombo vyenu kama hivi? Ndio. Okay. Hivi nyie ndio wale ambao balozi aliniambia kuna watu wanaimba nyimbo zako walikuwa wapi sijui? Tulikuwa Dodoma. Dodoma? Ndio. Ilikuwa ni kwenye mtaa mahali au ilikuwaje? Pale Dodoma kuna sehemu kunaitwa Royo. Huwa usiku wanachomaga kuku pale, watu wengi wanapata vinywaji pale, huwa sina tuaga burudani maeneo. Kwa hiyo tulikuwa tukienda sehemu kama zile tunapiga nyimbo zingine lakini tunapiga nyimbo yako. Kwa sababu tulikuwa tunakufuatilia kwenye mitandao hiyo. Yani hii ni brand jamani, brand ya ukweli. Nani saizi atakuimba tu hivi hivi wewe? Jamani, kwanza mimi nawashukuru. Hii ni heshima kubwa mmenipa. Mmenipa heshima kubwa, Walikutwa na Afande Vincent yule wa magereza. Yuko wapi? Yeye yuko Dodoma. Baada ya kutoa siku zile ulipo support magereza milioni 20 baba, ndio. Uliwatamkia kupanda cheo. Ndio. Yeye alipanda cheo, amekuwa msaidizi wa mkuu wa gereza Dodoma. Okay. Kwa hiyo yeye alikuwa ameenda pale akawaona, akawauliza kwamba nyie mnamjua huyu mtu? Akasema hapana, tumemwona tu kwenye mtandao. Akawarekodi ndo akanitumia. Kwa hiyo hata hivi amewasupport, wamefika hapa lakini wamepokelewa na yule mwingine Afande Sangita. Yuko hapa. Kwa hiyo yeye yuko Dodoma. Yeye yuko Dodoma. Ndiye aliwaona. Ndiye aliyowaona. Akarekodi. Akarekodi akanitumia akasema nimeshangaa kukuta watu wako Dodoma hawamjui baba lakini wanamuimba. Na kweli hamjawahi kuniona ila mnaona kwenye mitandao tu. Ndio. Akavutwa akasema mbona wanamuimba nabii mkuu? Akashangaa. Ndio kuwauliza akasema sisi tunamwona tu kwenye mitandao anasaidia watu tumeamua kuimba. Jamani. Kwa hiyo jana kawasafirisha, kawaleta, kawapokea huyu Afande Sangita. Hawa ni wale watatu kati ya wale watatu waliokuja kupokea. Namkumbuka kabisa kabisa yule askari wa magereza. Namkumbuka vizuri sana. Ndio baba. Kwa hiyo umewapokea wewe? Ndio mheshimiwa nabii. Ah, sawa sawa. Naam. Jamani, mnaonaje waimbe mara tuwasikie? Waimbe tuwasikie. Kile kipande kile, hebu anzeni tena muimbe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi endelee. Sunajua kuna watu wengine hawapendi kukuona una msimamo thabiti. Hawapendi kukuona ukiwatetea wanyonge. Wanaeneza machungu kukuchafua wewe, kuchafua sifa yako wewe. Chuki binafsi, wanafitina sana. Lakini sisi wanaifabeni tunakuombea maisha marefu wewe. Mungu akujalie wewe siku zote na miaka yote, uendelee na uongozi bora wewe. Wenye roho mbaya wapite mbali. Neema na baraka kwako zijae tele tele. Kaja na ufanye Mungu akujalie hekima wewe. Nabii mkuu tumesema amani. Sio mwingine. Nabii mkuu balozi wa amani. Yeye apendi maneno fitina wala zarawe. Mchapa kazi na mwenye nizamu. Nabii mkuu, yeah.
mwenye fitina wala zarawe. Mchapa kazi na mwenye nizamu. Jamani, makofi zaidi kwao. Jamani, mimi nawashukuru sana. Nyimbo hizi jamani, kwa sisi zamani wakati tunasoma miaka ya zamani sana, tulikuwa tunasikia tu hizi bendi zinamuimbia Mwalimu Nyerere nyimbo za namna hii. Si, au wangapi wanaweza kuthibitisha neno ninalosema? Za staili hii, za staili hii. Si ndio eh? Wale wa zamani kama mie. Ehe, wa zamani na sasa, sio wa zamani. Maana tusiseme sisi ni wa zamani na sasa eh. Nyinyi wengine ni wa sasa tu. Ila sisi tumeishi tayari na ni zote, nyakati zote. Kwa hiyo lakini nashukuru sana jamani, nasema asante, mmetambua kazi naifanya, mchango wangu kwa jamii, asante sana. Na wakaribisha tena na tena. Leo na wasupport milioni mbili, lakini Jumatano nikumbushe, nitakupatia hela nyingine uwatumie. Sawa? Haya, nawapatia milioni mbili leo. Asante. Lakini Jumatano nitawapa tena fedha nyingine ya support kwa ajili ya kuwapongeza na nyie kwa kazi nzuri mnayofanya. Mungu awabariki, awakuze na kuwainua zaidi katika kipawa chenu. Asante baba. Asante kiongozi, lakini nilikuwa naomba baba yetu, kuna neno moja tuongee. Kwamba huyu mwenzetu anatupigia hapa solo, anaitwa Jafari Rashidi Degomba, ni kijana kutoka Ifakara. Yeye ndio kiongozi wa bendi, lakini ni mlemavu wa macho, lakini yeye ndio alianzisha hii bendi. Ndio. Na vile vile tulikuwa tunaomba tusaidie, kama tutakuwa unaweza kutusaidia chochote, kutusupport watoto wako tupate vifaa vya bendi, kwa sababu vifaa tunavyotumia ni hafifu sana. Kuna sehemu nyingine tunapata mialiko, tunashindwa kufanya kazi kwa sababu ya vyombo vyetu. Ni kama tutapata vyombo vya bendi, tutakuwa tunafanya kazi vizuri, na siku nyingine tunasema tukirudi hapa tena tuje na muziki mzuri, tuwe na vyombo vizuri. Na huku tunapokwenda tutakuwa mabalozi wako wa kusambaza jina lako, na kila mtu ajue kabisa Nabii Mkuu yupo wapi, Jodevi, balozi wa amani. Kwa hiyo tunaomba sana hivi,
Ndio maana tumekuja hapa. Nafikiri mimi wanachokiomba mmeelewa eh? Kwa hiyo labda kifanyiwe mchakato. Balozi kifanyiwe mchakato alafu utaleta ule mchakato. Asante. Asante sana. Asante sana. Yes, asante sana.